بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، لوقت كحكمة ذاك الشيخ شعراوي رحمة الله عليه، أنا سمع: ليس هناك مرض يقتل جسدك أكثر من الحزن والتفكير الزائد. اللهم أسألك أن ترحمني من الحزن، وأسألك بالا مطمئنا شاكرا لما قسمته لي. شعراوي الله يرحمه، نسيمه نسيمه: ليس هناك مرض يقتل جسدك أكثر من الحزن والتفكير الزائد. اللهم أسألك أن ترحمني من الحزن، وأسألك بالا مطمئنا شاكرا لما قسمته لي. نمانا من نهاية نسيمة: ليس هناك مرض هكونا وغنجوات ولي يقتل جسدك ونكوه كيولي شاكو ونكوه انغميزا مليواكو أكثر من الحزن، مرضي ركوزيج كليكو هزوني والتفكير الزائد نكوفكيري كوبندوكيا مباكا كتكا كتفكر kupindukia mpaka katika kufikiri mambo mawili haya, huzuni na kutafakari sana kwa ziada. Mtu anaambiwa asifikiri, la fikiri, lakini sio kupindukia mpaka. Allahumma, ewe Mola, asaluka na kuomba, antarhamani min alhuzni, unirehemu kwa kuniepusha na huzuni. وأسألك بالا نوني بيوتوليبو مطمئنا ولوتوليا كبيسة ومتمئن مزوري شاكرا ونكشكور لما قسمته لي كيالي وليوني قوية. نعم، منين هيا صحيح ومبويدي هيا مراضي مكوبة سانة kujitia huzuni kila mara kama kwamba ulionewa. Mwenyezi Mungu akuonee kwa nini? Mwenyezi Mungu akwambia nakutia mitihani tu. Mitihani, umepasi au umefeli, hapo tena kwa mujibu wa imani yako. Kama utakuwa na imani sahihi hasa, ujue kwamba yote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, alkhairu wa shar yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, tena kwa rehema zake. Ujue kwamba jambo la huzuni linokufika ni kwa maslaha yako mwenyewe, kwa kutengezewa akhira yako. Ukifikiri sana mafikra, shetani akuachi peke yako, naye anatia yake, inakupeleka kwenye huzuni. Tena kila ukikaa ukifikiri unakuwa na malengo makubwa zaidi, alafu ukikaa ukifikiri yani maafa yanokufika yanakutia huzuni zaidi. Ukikaa kufikiri utajiri unaotaka kufikia inakutia huzuni, kwa sababu una uwezo, Mwenyezi Mungu hakutaki hilo. Kwa hivyo kufikiri zaidi, fikiri upande wa yale ya kheri yaliyokuja katika Qurani aliyotufundisha Mtume sala salam. Fikiri yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu anataka tuyafikiri katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukimtaja Mwenyezi Mungu unapata ismiinan atafakur fi makhluqatillah, kufikiri katika aliyoumba Mwenyezi Mungu. Naam, kwa sababu hili ndio itakayokupa utulivu. Lakini kutakafakari katika mambo ya dunia na maisha, kuboresha maisha yako, unajitia katika taabu tu. Mwenyezi Mungu akisha kugawia sehemu yako, kisha kugawia kabisa, amekuwekea riziki yako na kila kitu chako, kuwa na utulivu, uridhike na yale aliyokuachia. Na kwa maana alafu Sheikh Shaarawy anaomba asema: Allahumma asaluka, ewe Mola, nakuomba, antirhamani min alhuzni, unirehemu, niondoshee huzuni. Ndio nafikiria yale mambo ambayo yanojenga imani yangu, mambo ya kujisogeza kwa Mola wangu. Kwa hivyo lazima huzuni itaondoka. Mtu anayekuwa karibu na Mola wake anakuwa na huzuni? Taban la. Na hii ni rehma akupe Mwenyezi Mungu. Asaluka antirhamani min alhuzni, wa asaluka balan, na nakuomba jambo langu unipe utulivu, mutumainan, mambo yangu
yao yaliyotulia, fikra zangu, mwenendo wangu, maisha yangu yawe katika nini? Mutmainan, yenye matumaini mema. Shakiran, yenye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lima kasamtahu li, yenye kushukuru kila ulichonigawia, ulichoniwekea kwa ndo riziki yangu ya Rab. Ukishasema hivyo, ukamwomba Mwenyezi Mungu, haya mafikra ya dunia ya kujiboresha duniani yataondoka insha Allah, hayatokushughulisha sana. Wallahu alam.